Chinga kiamate mwa kipsea arubiri gocha gochaka ankyo mwabisa bwichisemi ya sesab county ya Kenya Nyagladi Zakari nigaburirio kubwatira negati yabo bisabu burindi abayibori nabo igaboro kebonsi so bwamwe ryo kwena kiabuna aboro kigwango cyabare gukora matemo mu chandonde bwensi otayo nabuna gutuma nyuma ri kwito Cornelius Onyancha matemo ayo nigo arachake numuremo wege Faransa bayibori nigo basemi wego ikabana babo angechinga kirusa entambe ya chakire kuna toko manyugwa nere Cornelia Sonyancha abayibori class kibunge cyabo macoge ni kubanya ariko bakuburuko ni kibuna chinga kicigabana bakendera kugenda chinga seruse ntambe ko ni kibuna bana baba ngobera bara chinga chinchira chindonge anene yasogo itanga cross bikorwa bo salibira bese kubika magimabo asa kongu jambo moja nataka kuambia wazazi muwajibike watoto wenu wanapokuja nyumbani kila mzazi ajue kwamba huyo mtoto amekuwa akitunzwa na mwalimu pale shuleni kwa hivyo umepokezwa kijiti hakikisha kwamba huyo mtoto anakuwa salama vile ulivyopatiwa pale shuleni Waigomu director yubichisemia sesab konti yu ya kenyamu swati kiladi isakari. Niguanya rekoba kakuru kupori kupatra negatia baivoli na wigaba gambibonsi. Anene chinga kema temo manene ya rajkunya rekoba kagoja. Ka. Timu huu wa mtiani tunaomba kila moja wajipike. Sio idara tu ya elimu. Hii ni kazi ya kila moja. Tunaita it is a national exercise. Kila moja ungane mkono na sisi. Idara ya... ya usalama, wazazi, walimu, wote tunashirikiana kwa pamoja ili tuhakikishe ya kwamba wanafunzi wetu wanafanya vizuri. Tumekuwa tukifanya vizuri kama county, sub-county yetu ya Kenyenya. Kubatikana mune sub county yoye genreta kukulio vya sichinse mochichisemi. Nigoa nikiribu na asama temo yumu wako yigabo igoa nigira achikunya na kupakiko kukulio vya. We have schools of choice. Kumaanisha tuko na mashule ambayo inapendelewa katika Kenya mzima. Kwa hivyo Kenyenya, sisi tunataka tuhakikishe ya kwamba watoto wetu watafanya vizuri ili tuhakikishe ya kwamba ile mark ambayo tumeweka, the top mark ambayo tumeweka tuisurubishe nyuma. Uendeleze kabisa mpaka mwisho. Na sisi muende ya bali pamenye tamu na bore mas chinse mecho ni goba ya kuwa na yega. Wengi wetu hatutambulikani sana. Unakuta wengine wako kwa record. Wanapata kitu kidogo kwa mwisho wa mwezi. Na wengine wanaambiwa ati wewe sio mlemavu. Tunataka yule mlemavu ambaye anakaa chini. Hata anaenda aja kwa hapa diyo ndio mlemavu. Ukubuli kwa hapa nkulibu na abadina wale mawe chingi nchuchonsi banyara kwa babako uligiriliwa kwa bere kakondigwe nsigu tayo. Amba wale watu wata watuwezi wapate njia mwesimiwa ya kusaitiwa ni wasaitie watoto wao wale wamepata ama wale wanarea. Kuripotri kitasingita ya TV Igonkuru kwa Cornelius Unyancha Mugusu.